Yeah, mtazamaji wa Sauti ya Kitaa, tuko live kutoka 254. Mimi naitwa King Diba Banani, na siku ya leo tuko na update moja ambayo inabidi tuzungumze na wewe. Na kikubwa zaidi Sauti ya Kitaa ni kuweza kukata kiu kwa yale yote ambayo unategemea kuyafahamu. Leo tuko na moja ya my brother himself, anaitwa Vance TZ. Ana project yake mpya ambayo inategemea kutoka, ambaye amemshirikisha moja wa wasanii kutoka Rocks ili Mwanza, Tanzania, na tuko na Vance. Vance, inakuaje? Kama kawa mzee. Mambo yanaenda? Good. Unaona sasa hivi maisha fresh. Hamna. Kawaida. Wa Tanzania wanaokutazama, toka umeachia ngoma yako ya Big Fish, ukaje pia Washa, Bandika, and then ukamazia Msela. Una nini cha kuambia kama shukrani? Shukrani naambia kwamba waendelee kunisupport na vitu vingine hivyo, ila shavu ni kubwa sana ulionipatia mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo naomba waendelee kunipa muda na kunipokea vyema, maana na mategemea kufika mbali. Okay. Yeah. Muziki wako sasa hivi unauona wapi? Muziki wangu kwa sasa nauona kwa hatua fulani hivi, yani nipo ambapo sikuepo. Okay. Yeah, nipo ambapo sikuepo. Na mategemeo kwamba mpaka mwaka unaisha nitakuwa nimepiga hatua nyingine kubwa sana. Sawa, so, unajiita king. Game ya unajiita king, headmaster yote. Game ya Maru unaionaje? Kwa sasa hivi ni moja ya wasanii ambao unatazamwa sana. Wewe game unaionaje? Kwa kweli game ni tight. Game ni tight, game ni ngumu, japokuwa tunapambana hivyo hivyo. Maana kwa wasanii wengi na watu wengi entertainment hawaamini nyumbani, wengi wanaamini kwamba ukifika da ndo unatoka, ukiwa na muziki mzuri mpaka uende da. Lakini mimi naona sio hii game ya kanda yetu, inabidi sisi ndo tuikuze. Yako tunapambana kwa moja mbili kuhakikisha kwamba game yetu tunaikuza. Hata kama tunaenda da, tunajua kwamba game ya nyumbani iko vizuri. Vijana wanashambulia, maana game inahitaji kukua kwa ushambulizi. Yani unaachia hivyo na hivyo, vichupa vikali, tunaenda sokoni. Mwaka mzima upo kimya, umeachia ngoma ya Msela tu. Baadaye pia tumekuja kuona clip kwamba una video mpya, na kwenye ile video amemtumia dada mmoja mwenye ujauzito. Sasa huyu dada anafikiri tutakumuonyesha ujauzito wake. Tujue ni project mpya na inakuja vipi, na kwa nini mwaka mzima ngoma moja? Kwa ukimya sio wa bure. Ukimya ulikuwa na mambo fulani hapa katikati ya kuwa sawa, mambo ya kiafya na vitu vingine vikuwa sawa, ndio maana tulishindwa kuforce kufanya jambo. Lakini mambo nahisi yanakaa vizuri. Kama nishaingia location, nimeshoot, ninachosubiria tu ni kuachia. Yule video queen mwenye mimba? Hapana, video queen alikuwa na mimba bwana. Au ndio kwenye kushuti ndio mkamazana naye? Hapana, video queen alikuwa na mimba. Sema kwa picha ile ambayo ilionekana kwamba ana ujauzito ni picha ilipigwa. Kwa video inatoka lini? Video bado sijajua inatoka lini mpaka nipate taarifa kutoka kwenye uongozi wa juu. Maana mimi kazi yangu ni kushuti, niimbe, afu baadaye nifuate ratiba kwamba ratiba zinasemaje. Okay. Collab yako na Yanglunya tujajua imeishia wapi, na wasanii wengine ambao umetuambia kina Bando MC, wasanii wengi. Yani collab zangu kubwa ni kama muda umekaribia hivi. Maana nahisi next project ni EP. Na EP kama nilivyosema kwamba ni EP inakuja ni rap, yani hamna ngoma ya kuimba wala nini. Ni rap ambayo zote ni featuring, nimefanya na rappers wakubwa Bongo. Okay. Kwa wategemee kitu kikubwa ambacho kinafuata, yani ni kitu kikubwa mno baada ya ngoma. Msikizaji, ni ya mwisho na kuibia siri. Nasikia bana mshikaji alilogwa. Baada ya kukimbiza na ngoma mbili tatu, nasikia akapigwa juju moja hatari. Hili kwaje mzee? Nani alikuloga sasa? Mwake kugoka kwingi ngoma moja kwa mwaka, ilikuwaje? Hiyo kweli mimi siwezi zungumzia, namwachia Mungu. Lakini kweli ulilogwa? Hiyo skip. Lakini ulilogwa wewe, tunaambia kweli. Hiyo skip. Unaamini lakini uchawi? Lazima tuamini, maana ni vitu ambavyo vipo. Yaani vitu ishara gani uliona ukaona kama umelogwa? Ambazo uliona kwa sembona kama hapa narogwa. unandafuta nini Davi? Unandafuta nini? Mara show unamwachia show yako Mbongo anaua. Issue ilikuwaje mpaka kurogwa? Yani ni mambo tu, yani kuna mambo fulani unaona kabisa ya mambo yako sawa. Ya maana ni unapigiwa simu, unapewa taarifa before wiki unajipanga, lakini ikifika siku ya show au siku ya tukio
unajikuta kwanza umesahau afu ile mipango maana mimi sikai yani muda mwingi show nazopata nakuta siko karibu na hiyo sehemu ya kupata usafiri inakuwa shida mara yani unakuja kupata vitu vinakuja kupatikana muda umeisha unaona kuna show nafika late ya kuna show sifiki aya kukuja kurekodi na penye ukienda studio mara producer yupo mara producer akakamata ikoje ah inakuwa balaa kwa jamani uchawi upo jamani kisha sema so neno lako la mwisho kumaliza kabisa kwa Tanzania lakini pia watu wa Kenya ambao wanakutazama neno langu la mwisho kwamba Advanced TZ na project mpya ambayo naishi kabla mwezi ujaisha ya nitakuwa nimeilelease kwa naomba wa be attention na isubirie ni ngoma kubwa sana yani ni ngoma kubwa sana na video nimefanya kwa ukubwa ni ngoma kubwa sana kwa nahitaji mashambulizi nahitaji attention kubwa tuishambulie tupeleke game yetu mbele mziki ukue naitwa Vance kule gang King David baba nania na brand kwenye hii shout out mwanangu Jonah Dream Paul Peak Ayubu 48 MT shout out kwa mwanangu sauti ya kitaa Lilizi wa Lilizi tumemaliza. Bana sisi tumemaliza lakini hii ni moja tu kwamba sauti ya kitaa iko maalum kabisa kukata kiu ya kile kitu ambacho unakifahamu. So big shout kwa sauti ya kitaa, big shout kwa ambaye pia tayari upo kwenye kioo cha inawezekana cha simu yako unaifuatilia interview. Endelea kufuatilia kuna update nyingi sana kupitia channel hii hapa.